Siku ya jana nchini Tanzania katika jiji la Arusha kulikuwa na kongamano la tatu la madereva wa serikalini katika mwaka 2024 ambalo lilianza Agosti 19 na linatarajia kuenda kwa siku 4 mtawalia na linataraji kumalizika Agosti 23 mwaka huu hapa 2024 ambapo wanasema ukistaajabu ya Musa, basi utayaona ya Firauni. Waziri Mkuu wa Tanzania, Kassim Majaliwa, ameshtushwa na madai ya madereva wa serikali kulogana ili wapate magari ya kufanyia kazi. Baadhi ya madereva wamekuwa wakilogana ili wapate magari ya kuendesha kutokana na vyombo vyao kuharibika na kuishia kwenye ajira wakilipwa mshahara yao bila kupangiwa majukumu. Hivyo baadhi ya wao hufanya mambo hayo ili wapangiwe kazi kwa haraka. Akizungumza 2024 jijini Arusha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wadau wote wa taasisi na waajiri kuhakikisha wanafanya tathmini ya magari yote ya serikali yaliyoharibika na yatengenezwe mara moja, kuhakikisha madereva wote walioajiriwa wanapata ajira na vyombo vya kufanyia kazi. Nikinukuu kauli ya waziri mkuu siku ya jana, anasema hili la kulogana linanishtua sana. Sijawahi kujua kwamba madereva mnafikia hatua hii ya kulogana ili mpate vyombo vya kufanyia kazi. Hivyo sasa nitumie nafasi hii kuagiza wakuu wote wa taasisi na waajiri waanze kufanya tathmini mapema sana ya kutafuta magari ya serikali yaliyoharibika ili madereva wapangiwe kazi wasilogane kugombea machache yaliyopo. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kassim Majaliwa, siku ya jana jijini Arusha. Lakini mbali na hilo, Waziri Mkuu amewataka waajiri kubainisha madereva waliopo katika taasisi zao ambao hawana vyombo vya kufanya kazi na ambao hawajapangiwa majukumu ili serikali watambue na kuwapangia kazi. Hiyo ni taarifa ambayo imetokea na imezua gumzo katika maeneo mbalimbali Tanzania, katika vijiwe Nongwa, vijiwe Samli na vijiwe vya mitandao ya kijamii ikiwemo ule mtandao wa X, wanasemaga X Republic. Sisi ni Tupo Digital, kuwa karibu nasi. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, TikTok kwa jina moja la Tupo Digital. Ukipenda tukifanya, niite mtangazaji wa taifa.